ya Ilunga wilayani Mbeya mkoani Mbeya baada ya mbunge wa jimbo la Mbeya Patali Shida Patali kutekeleza ahadi yake ya kuchimba kisima cha maji katika kijiji hicho ambayo aliitoa wakati wa kampeni ya kipindi cha uchaguzi mkuu wa rais, ubunge na udiwani uliofanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Taarifa zaidi na Kenneth Ngelesi kutoka Mbeya. Ni wananchi wa kijiji cha Kikondo, kata ya Ilungu, halmashauri ya Mbeya mkoani Mbeya, wakionyesha furaha yao baada ya mtambo wa kuchimba kisima cha maji kuwasili kijijini hapo, na hapa wanaeleza hali ya upatikanaji wa maji kwa sasa na matarajio yao mradi wa kuchimba kisima utakapokamilika. Maji tulikuwa tunaenda kuchota mbali, alafu ni milima, kupandisha mlima hadi ufike nyumbani. Kama ni chakula kumepika unakuta tayari kimeshaungulia kwa ajili ya umbali wa maji. Saa hizi tunashukuru sana ndugu Patali kwa kutuletea sasa vyombo vya kuchimba maji. Tutachota maji atakuwa karibu, tutapika salama, alafu tutajenga nyumba zenye nguvu kwa sababu maji yako karibu. Shida ya maji hapa Kikondo tulikuwa tunachota mtoni. Kuna sehemu tunaikuita kwa Ntwimile au kwa Sakai. Ukienda kwa Sakai kama saa hizi saa 7 unarudi saa 8 au saa 9. Maji changamoto ya hapa Kikondo, tulikuwa na changamoto kubwa. Aidha, wananchi hao kutoka kijiji cha Kikondo wakazungumzia ujio wa mtambo huo wa kuchimba kisima cha maji na umuhimu wa maji kiuchumi na kijamii, huku mwenyekiti wa kijiji akibainisha idadi ya wananchi wanaotarajia kunufaika. Tushaka sana uvivu kulima kilimo kikubwa kwa sababu maji ni machache. Hata kupiga hizi dawa za hivi viuatilifu inakuwa ni shida kwa sababu ukiangalia mashamba mengine yako mbali sana na mtoni. Kwa hiyo tunachota maji umbali mrefu sana na bodaboda kwenda huko. Nishukuru leo kama muujiza mitambo inafika kuchimba maji. Nashukuru viongozi wote, ngazi za juu, ngazi za chini. Maji hapa yanapatikana mbali. Naamini huduma hii Sogea itawarahisishia kina mama upikaji wa chakula kwa wakati na kuhudumia watoto. Meneja wa wakala wa huduma za maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Mbeya ameeleza namna mradi huo utakavyotekelezwa, huku mbunge wa jimbo la Mbeya vijijini Patali Shida Patali akazungumzia sababu za kuharakisha utekelezaji wa ahadi hiyo. Kikondo hapa tutafanya shughuli zifuatazo. Ni kwamba tutachimba kisima chenye urefu wa mita 180, alafu vile vile tutapima wingi wa uwezo wa kisima pamoja na kuangalia ubora wa maji tutakayoyapata endapo tutayapata ya kutosha. Tulivyokuwa kwenye kampeni mlinipokea kwa shangwe sana, lakini moja ya jambo ambalo liko kichwani kwangu na niliwaambia nilipokuja mara pili ni namna kina mama mlivyonipokea mkiwa mmejitwisha ndoo kichwani. Kutoka katika eneo hili la kijiji cha Ikondo, Kenneth Ngelesi, EATV. Asante Kenneth Ngelesi kutokea huko Mbeya. Na mtazamaji, tuungane na Kenneth kwa wakati mwingine. Sasa tutazame kwa undani taarifa hii ambayo ametueleza, ikionyesha wananchi wakifurahia kweli kweli kuanza kupata huduma ya maji. Kenneth, habari za Mbeya, habari za jioni? Mbeya kwema kabisa. Habari za Dar es Salaam? Hapa ni salama sana. Taarifa yako tumeitazama, na ni katika eneo hilo ambalo lilikuwa na changamoto ya maji, kijiografia ni eneo la aina gani? Lakini pia kabla ya upatikanaji wa huduma hii ama mtambo huo, hali ilikuwaje? Kijiografia kama unavyo kwa faida ya watazamaji, mkoa wa Mbeya uko kati miongoni mikoa ambayo iko nyanda za juu kusini. Na hiki kijiji cha Kikondo kiko ukanda wa juu kabisa usawa wa bahari. Kwa hiyo wako mlimani kabisa. Kwa hiyo huduma ya maji wamekuwa wakitembea umbali mrefu kuja kutafuta maji. Lakini tangu kupata uhuru, tuseme toka kuumbwa kwa dunia, hawajawahi kupata maji ya bomba. Hivyo mbunge baada ya mwaka jana kufanya mkutano wa kampeni kuomba bidhaa ya kuchaguliwa kwa mbunge wa jimbo la hili la Mbeya vijijini, aliahidi, na sababu ya kuahidi kama ulivyomsikia na kwa faida ya watazamaji, wananchi walipokea wakiwa na ndoo kichwani siku ya kampeni. Ikionyesha dhahiri kwamba wana changamoto kubwa sana ya maji. Hivyo muda mwingi sana wanatumia shughuli za kiuchumi, baada ya kutoa shughuli za kiuchumi wanakwenda kutafuta maji. Sasa baada ile picha halisi walioonyesha wananchi, na ikamsukuma kwamba ili mshawishi serikali kwa kushirikiana na wakala wa huduma za maji RUWASA kuweza kupeleka mtambo kwa ajili ya kuchimba kisima cha maji. Ukitazama wananchi walikuwa wakipata huduma ya maji kwenye maeneo gani? Umesema hawajawahi kupata huduma ya maji ya bomba toka dunia imeumbwa. Wanachota maji kwenye visima hasa vile vya asili na chemichemi za maji ambazo hawako mbali sana
na msitu wa hifadhi unaitwa Nyarwera ambao ni uko ndani ya hifadhi ya Kitulo. Kwa hiyo maji mengi wanachota katika maeneo hayo ambapo kutembea kwa umbali ni zaidi ya kilomita 5, 6 mpaka 7. Sasa wanaamini ujio wa maji utapunguza adha hiyo ya kutembea umbali mrefu, lakini pia watajishughulisha na shughuli za kiuchumi. Na kama umemsikia, kwa faida ya watazamaji pia, kuna mwananchi hapa anazungumza kwamba mbali na kwa ajili ya kupika kufanya nini, kijiji cha Kikondo ndio wazalishaji wakubwa sana wa viazi ule ukanda wa juu hasa usawa wa Kitulo wa eneo hilo. Sasa uzalishaji wa viazi unahitaji dawa kwa ajili ya kupulizia viuatilifu kwa ajili ya viazi. Hivyo ujio wa maji haya manake uchumi utakuwa utachochea ukuaji wa uchumi katika eneo hilo, kwa sababu muda mwingi kwanza watatumia kuchota maji, muda ambao walikuwa wanatumia kuchota maji watatumia kwa ajili ya uzalishaji. Lakini jambo la pili, haya maji yatatumika kwa ajili ya upigaji dawa kwa ajili ya zao la viazi katika eneo hilo. Ngelesi, kwenye taarifa yako pia umeeleza kwamba wananchi wanamshukuru mbunge, na kwenye taarifa yako pia nimewaona RUWASA. Fedha ambazo zimetumika kwa utafiti wako ni fedha za mbunge ama ni fedha ambazo zimetoka au ni mradi wa RUWASA? Ni mradi wa RUWASA, lakini kwa kushirikiana na mfuko wa mbunge. Kwa hiyo pamoja na gharama anazozitaja RUWASA kwamba ni zaidi ya milioni 20, lakini pia mfuko wa mbunge pamoja na nguvu zake jitihada mbunge kupitia jitihada zake alizonazo atachangia kwa mujibu wa maelezo yake kwamba atachangia ili kuhakikisha wananchi wake ambao walitoa ahadi kwa lengo la kuwasaidia kupata maji safi na salama waweze kutatua changamoto hii ya maji ambayo imekuwa kwa muda mrefu tangu wakumbwa kwa dunia hawajai kupata maji ya bomba. Kenneth, tunakushukuru sana kutoka hapo Mbeya. Asante sana, nikutakia kila la heri na kazi njema hapo studio. Haya, huyo ni Kenneth Ngelesi, mwanahabari wetu kutoka